Naam, tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba takribani watu 23 wameweza kuaga katika vifo ambavyo vimesababishwa na mafuriko ambayo yanashuhudiwa mkoani Manyara katika taifa la Tanzania. Hizi ni taarifa ambazo zimefikia vyombo vya habari siku ya leo na ni katika mvua kubwa ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika kanda ya Afrika Mashariki, na kwa bahati mbaya wa 23 hao wameweza kupatikana wakiwa wameaga dunia, ila operesheni za kuwaokoa wengine bado zinaendelea. Sisi kama Vic Dimples tunafuatilia taarifa hizi na updates zote utazipokea.